Kwa majina naitwa Bonfast Kimanyano Ayoti. Mimi ni mzaliwa wa hii area. Nimelelewa huku na huku ndo nimekuwa nikikaa sana. Na hapa ndo nilianzia crime. Hii area nilikuwa naishi pale mbele. Na crime nilianza nikiwa shule, nimesomea Mkuru, Kayaba Mkuru. Naenda na baza na iba mapen ama kama amekuja na kitu kingine poa shule na iperemba. Sasa kuendelea hivyo ikapatikana shule nimekuwa was kabisa kabisa. But sasa nilifika standard 8 after kufanya exam, kuna student tuliko sana nikampiga na nilimuumiza. Hapo ndo nilichujwa nikaambiwa niende home nikuja na mapero. Kukuja na mapero wangu niliambiwa sasa mbele ya mapero, huyu kijana ametushinda hata shule, mchukueni. Sasa mimi kufukuzwa kwa shule kurudi home, hapo ndo vile mother aliamua kubeba vitu zangu zote akachukua kanitupia nje. Mimi ni brother yake Boni mdogo. Boni yenyewe kwanza utotoni amekuwa tu mchokozi. Alikuwa anasumbua sumbua, hata watoto walikuwa wanamuogopanga juu alikuwa akienda kukutana na wao anawatoa mbio. Na hiyo ilikuwa inadhihirisha kwanza Boni akuanga mtoto mzuri. Nilifukuzwa nikaingia kwa street. Na kuingia kwa street pale unapata nilikaribishwa. Na kukaribishwa nilikaribishwa na gam. Tulikuwa tunavutanga hii gam ya ni thina, unaweka kwa kitambaa alafu una sneeze. Then after hapo nilikuja nikaanza kumeza kuingilia madawa. Na zile dawa nilianza nazo kwa street ni dawa fulani ya yellow inaitwa C, masi. Uanga ni ka yellow kama Piriton but kamechorwa C katikati. Sasa ukikameza hako kadawa unaweza yani ulevia hiyo dawa ni ya kusahau. Unaweza kuja nichukue kitu kama simu ama nimepita na kitu mahali nikipiga step kama 20 hivi nishasahau. Sasa kuna siku niliamka nikiwa bado kwa street nimemezezwa madawa but zimekuwa zimenizidi kabisa. Kuna madha alikuwa anapita. Nikapita na hiyo kibeti yake. Tunaitanga tulikuwa tunaita rugby. Kupita na hiyo kibeti kufika pale mbele nilishikwa na watu wa taxi wakanipiga proper nikakuja base nikarelax. Sasa wale maboys walichemsha maji na kolo. Kolo ni mkebe fulani ilikuwa inaitwa kolo ya kupikia chakula wakanikandakanda nikarudi poa. Sasa nikasema kuanzia saa hizo mambo ya rugby nimesare. Nikafikiria sasa kuanza kuwapiga ngeta, lakini ile umri yangu ilikuwa mdogo. Sasa nikiwa na 14 hapo nilikuwa bado kadogo, ikabidi mimi nilikuwa na group ya ngeta. Mtu akipigwa ngeta mimi naingia kwa mfuko natoa do alafu tunaenda tunakanjana. Then sasa kuna siku nilikuwa nimeka base alafu nimetumia dawa zingine zinajita blue mercedes. Hizo dawa zinajita blue mercedes ni dawa zingine kubwa kama patco. Hiyo dawa the more ukivunja hivi wezi imeza ikiwa yote unaivunja. Na the more vile umeimeza unaona mtu. Sasa vile ni msafi hivi, mtu akiwa msafi hivi unamuona akiwa skeleton. Sasa siku anataka kukanga na watu. Hapo ndo vile niliendanga mpaka niendanga nikaanza kusurvive kwa makaburi huko. Juu zilikuwa zinaonyesha kukaa kwa makaburi. Na lala hapo na bado pale nya stadium kuna vile ulikuwa unapiganga pia watu. Geta, nilikutana tena na grupu tena ingine tu huko ya makaburi. Tulikuwa naitanga grupu ya makaburi, jeshi ya makaburi. Then hapo kuna siku nilikuwa nimesota kabisa, nikafikiria kurudi mtaani. Kurudi mtaani, siku wana do, na zile dawa zinataka do. Hiyo siku kurudi mausiku, kuna buda alikuwa melewa, hapo Vumira. Mimi vile nilikuwa kadogo, unajua zilinionyesha nimpige ngeta, kwenda kumpiga hivi. Hapo nalitoa kisu, akanirarua. Alinirarua nga hapa. Naona. Afta kunirarua hapo mara zilikuwa zimechungulia. Nilitoka mbio paka Mata Hospital. Juu ile OC ni ya masista. Na kama ma street wanatibiwangwa sare. Wanachukuliwangwa, wanaingizwa hapo, wanatibiwa, wanapigwa transfer tu Kenyatta. Then hapo, mimi niliandikiwa bed. Nikalala, siku ya kwanza ya pili, nikasikia zile matakitaki bado nataka, nikaepa. Kuepa nikakuja street, nikarudi street bado. Then hapo, kukakaa, nikapona. Nikaona sasa story na ngeta, nimewachana na ngeta kabisa. Then kuna siku tu nimerudi makaburi, nimemeza zile madawa hizo ma Red Devil. Red Devil ni dawa, ukisha imeza ndo urudi soba, lazima umwage mtu damu, ama we mwenyewe umwago damu, ndo urudi soba. Sasa kuna demu nilidunganga, nikamwaga blood, ndo nikarudi soba. But hiyo time unapata ilifika time nika toka bado nikaenda paka makaburi. Kwa makaburi, siku mbili, sina do, nikafika kurudi mtaa. Kurudi hiyo South B, kuna mathiri likuwa na kam. Hiyo mathiri kukama hapo, Rose Jam kufika hivi, kuna madha alishuka. Alafa likuwa na ka necklace ka silver. Nikachekile necklace, nywele zangu zika stand.
nikaenda kama nime grab kuchukua ile wallet yake kumkanyagia down, watu wa taxi hapo ndo walinishika wakanipiga piga, nikapelekwa police station. Kwa police station charge sheet kwenda kotini, nikatupa paka kamiti juu niliandikiwa robbery stock tu, nikatupa paka kamiti. Kamiti nilikanga 4 years. Kwa kamiti 4 years nilikutana na jeshi ya Oyole huko. Hiyo jeshi ya Kayole wakanintroduce, wakanishoniaje, mjamaa juu unakanikaa unaweza toka toka haraka, huu ukitoka sikuja mtaba sutu sake sake, nitakutuma kwa jeshi fulani, tutaenda tu utaingizwa tu kwa remix tu hapo. Then after kukaa kutoka jela, nikakuja nikuachiliwa, nikakaa mtaani for 1 month. Nimesota ile group nilikuanga nao, mavijana wale sirika zangu wameendelea, watu wanadunga poa kwa na mafoni za nguvu nini. Then hapo ndo nilikumbukanga kuna idea nilikuwa nimepatiwa idea Kayole, nikaenda Kayole. Kwenda huko nikakutana na jeshi tu. Kwanza siku ya kwanza nililala kama naulizia jeshi, niaje bana, mimi nataka kuingia Morani, nimetoka neti last month. Wakanishowe, sasa wewe fanya hivi, wewe tutakuwa tukiingia tu, utaingia tu kwa mbogi tu mara hiyo. Mbogi sasa ni Kerende sasa, yani group sasa. Kuingia ikabeki sasa, bunduki ilikuwa ni moja na ilikuwa ka revolver. Alafu sasa sisi tuko mtu sita. Sasa si mafala, sisi maamacha tunabebeshwa mapanga. Tukienda robbery zile do mimi na save. Na si save hizi do ati nikuwa na gari yangu ama nikuwa na nyumba yangu ama nikuwa na maisha ingine poa. Na save hizi do at least one day nikuje ni buy bunduki yangu. Nenye kuna siku tulienda Mora, tukapita na laptop na kulikuwa na mado. Tukwenda kanja na zile do, mimi nilikuwa na save, nijipata niko na 18 to 19. Nikaenda paka Uruma kwa Kade. Jamaa Flaseni marehemu Kade. Nikachukua Seska. Seska, yani Seska ni kitu mzito. Ni ndenga wanga sana sana na ma-OCS, ma-police boss. Juu ni bunduki jawai kuama. Ni ndenga jawai kuama. Sasa kutoka hapo, for 1 month nilikuwa na jog peke yangu. Jog sasa nile kuingia Mora. Kuingia sasa kwanza kuibia watu, kuperemba watu. Then after hapo, sasa the next month nilikuwa naenda ngarege sana tao. Nilikuwa nakutana majeshi fulani, jeshi ya coach, jeshi ya bangu, jeshi ya umo, uruma, alafu bado yole bado. Sasa tukakutana na jeshi huko tukapanga. Na tulikuwa tushachorwa map. Tulikuwa tushachorwa kuna beteka fulani. Beteka ni map. Tulikuwa tushambiwa kuna game nini demo atakuja Bellevue na Range Rover ya white. Na itakuwa masaa 2 usiku. Tulikuwa tushachorewa. Kufika saa 2 hivyo on time na dakika 5 kucheki time, nikaona kirenji kia white kimekam. Kikapaka hapo kwa hiyo petrol station hapo Bellevue. Dema kwanza akashuka. Akatoa kwanza mguu nje. Akajichekicheki na hiyo mira kwanza hapo. Sinajua vile wanaduingi mademu kujipakapaka hizo ma makeup nini, ma ponzi hizo. Kwenda kutoka tu mimi kumuona tu amestep tu hivyo dana jipaka paka ponzi. Hapo ndo nywele yangu ilisimama. Nikatoa seska yangu, nikaenda hapo nikamwambia hivyo hivyo. Nikachukua kwanza nilimchukua nikamkanyagia shingo down. Nikachukua ile laptop ilikuwa hapo nikapasia jeshi, ile kibeti ilikuwa hapo nikapasia jeshi. Kumbe pale hapo kando kulikuwa na ma friends code walikuwa hiyo area patrol tu makarao walikuwa hiyo ned. Kuona ile scene vile inaendelea walituchapia juu. Kutuchapia juu pia sisi pia tukarauka tukaanza ku exchange. Vile tulikuwa wanakimbizana na sisi tunaenda kadi nikaingia Plainsview. Tukatokea Golden Gate kufika RTI kwa gate hivi. Hivyo ndio vile gari lizima. Hapo sasa ule jamaa dere wetu Maiko Kadere ndo alichapa nguo ya kichwa. Ubongo zikanirukia na mablood. Juu tulikuwa hapo mbele na yeye. Bocha Devo kutoka alichapangwa akaanguka huko. Ambavu ngasha kachapwa kadunda huko. Sasa si unajua ni wa mimi sasa ile wasiwasi juu niko na seska yangu kwenda kutoka nilichapoia mguu. After kuchapa sana jua watu wameanza kujaja. Mimi nimejificha bado pale. But kuna karao mmoja alikuwa na sense kama kuna mse yako tu hapa. Akakuja hivi akapata tu mada yako tu kwa hiyo gate yako kageti kadogo hapo juu. Akamuuliza, "Mama, kuna mtu umeona hapa, kuna nyanga wengine umeiona hii area? Juu tunaona damdamu hapa." Umada akamwambia, "Pano, huyu mtu amekuwa hapa na akapita hivi tena karudi hivi juu mbio mbio." Walibaki wameenda hivyo. Sasa mimi kutoka na nimebeba tu hiyo seska yangu. Ukuja hivi juu vile nimechapa mguu, unajua blood inamwagika, alafu zile madawa nilikuwa nimetumia
bado na zimenizidiani paka naona ni kama naona kizunguzungu na feel kizunguzungu hivi. Nikakaa mpaka kwa church fulani kwa hapa bado St. Veronica hapo. Hapo ndo walitokea mmoja akanitime akanipiga paga ya kichwa. Wakanitupa kwa mto, wakanivuruta paka kwa mto. Sasa mimi kutupa kwa mto hapo ndo vile site yangu ilipotea kila kitu, memory yangu. Yaani nilifika mtu hapo nikanyamaza. But nilikuja kuambia nililala hapo. Na nikashinda hapo mchana saa sita sasa ndo walipiga simu industrial police station wakaambia OCS kuna mwizi tumeua, alikuwa na shooter tumeua na ako bado hapo kwa maji. Ndo walikuja wakanipiga picha wakanichukua wakaniweka kwa Land Cruiser. Stage ya kwanza ilikuwa City Mortuary. Tukikutana na familia ya Kinamboni tulikuwa tunakaa kama majirani, tulikuwa tunaangaliana milango. Sasa ikafika wakati nikiwa na mama Mboni nje tukiongea, tukasikia watu wakija wakipika nduru, wakiuliza kwa kina Mboni ni wapi, kwa kina Mboni ni wapi. Mmoja wao akasema Mboni ameuawa, Mboni amepigwa mpaka amekufa. Kupelekwa City Mortuary, mimi nilienda kama nimetupwa kwa varanda, sijijui kabisa kabisa. Sasa ile usiku kabisa kabisa usiku, mazee nilisikia baridi, nilisi baridi, nikaamka nikakaa, alafu kucheki vikando naona wase wamedozi juu. Mimi nikajua hapa niko police station. Juu police station najua tulikuwa tumeweza kulala down. Nikarudi nikalala. Niko na tu hapa niko police station. Juu watu wamelala tu down. Juu sina ile memory kabisa. Kulala nikaamka tena nikakaa. Jio baridi imekuwa too much. Hapo ndo nilikuangalia kando hivi ndo nilipatanga ule mse alichapanga kwanza Michael Kaderea kona kiatu moja ya Nike ya white. Kuvunja tena hivi naona tena bocha devu amelala lakini amejikunja hii. Nikajua hapa niko moja. Kama sikosei hapa niko moja. Ndio nikavuta reference kakumbuka kwa hii scene kuna mtu alimado pia niko moja. Vile nilidu mimi upenda God sana kabisa na nitazidi tu kujiona na kujisifu. Jua alinipatia bado strength. Nikaamka nikitembea polepole kushika hiyo mlango wa city hivi ilikuwa imefungwa. Ile kitu nilifanya mimi nililala hapo. Nikasikia mashafi, Mariat wanafungua, mashafi, Mariat sasa ni vifungua, nafungua. Kufungua mlango ilifunguka na nje. Sasa ule jamaa alikuwa anafungua makizi lianguka chini. Aliamka kusimama hivi kuniona nimesimama, jamaa alitoka ngambio. Juu expect kaa kuna msaneza rauka huko, juu wanajuanga tu wale watu walilalanga Eva. Kutoka mbio na mimi nikatoka siaka na yeye. Sasa mimi namtoa mbio, nichukue ile overall lako nayo, hiyo ni ya white, hiyo dasikoti ya white, nijifunike juu niko na boxer, niko naked, niishie. Sasa yeye anaona ni kama anakuja kumshika. Jamaa akapita paka petrol station, akaenda paka Kilimani police station. Sasa pale ndo ilikuwa funny kwa sababu alienda kaka ameingia kwa OB, kuingia kwa OB, mimi after dakika tano nikakamkaa nimeingia. Kufika hapa kwa OB hata mimi ndo nibidi pia mimi nianze kucheka. Juu wale makarau wananicheki, wanamcheki, mwingine akajijazia haraka. Nikasikia ameongea, ai, nani, unaamsha mtu akuja asumbue sisi hapa, but anaongea nga akiendanga. Unaona, nikaenda kakaa nimeshika huyu mjamaa, nikamtolea kabuti, kumshika tu hivi, nikamperemba kwa mfuko, nikamtoa phone na zile doo. Nilichukua tu nganya mpaka mtaa. Sasa kukuja mtaa kurelax kwao, 1 week nilikuwa natafutwa. Yale alikuwa natenda. Ilikuanga natisha tu kila mtu. Hata kuna point mamangu alikuanga ashachoka. Juu kwa nyumba alikuwa anasumbua. Baba akimwambia kitu hataki usikia. Sasa bila aliona ni kama baba anamuingilia sana kama kutoroka. Tulikuwa nasikia ngatu ati mambo yake mara anasumbua, mara naiba, lakini si hatukuanga shuga. Tulikuanga naona ni kama maybe wanamwekelea. But kuna point ilifika. Alikuanga anakuja amepigwa. Mara anakuja saa zingine una ana manguo. Ametumia madawa zingine hata unashindwa hizi ni nini. Hapo ndo tukaanza kujua kwamba Boni alikuwa si mtoto mzuri. Lakini katika hiyo harakati mimi nilikuwa najaribu kuongea naye, ananiambia utaniambia nini? Wewe brother wangu mdogo. Zoro ni unataka kunishia nini? Mimi hali nimepitia hata makansola manini, wajaini badilisha. Sasa wewe utaniambia nini? Hata mapasa walikuwa nakuja kumuombea, but Boni mwenyewe alikuwa anataka kuchange. Kuna time ilifikanga alikuja kwangu amekatwa vibaya sana. Baada si kumwambia achange vitu hataki kusikia. Saa hizo amekatwa vibaya, kichwa kimepasuka. Hata tukajaribu kumuitia madaktari, juu wako anaweza kutembea. Akasha, wakakataa. Juu walikuwa wanamwangalia wanasema huyu mtu kama amekufa. Mimi nikajaribu kubembeleza tu daktari mmoja. Yeye alikuwa anakuja na mtibu. Yeye alikuwa na mtibu lakini ananiambia
mimi namtibu tu juu niwe, lakini mimi singependa kuhusiana naye juu ashanichokoza, ashaniibia pia yeye. Juu alikuwa anajua tu yeye ni mtu mbaya, kila mtu alikuwa anamuogopa. Na bialika kwangu mimi nilijua tu huyu Ricardo nimempoteza. Sasa kuna boy fulani alika mingi. Huyo boy akanipatia advice, akanishoniaje kuna place naweza kupeleka ukatengenezwe au watu waache kukutafuta tafuta. Nikamuuliza wapi hapo, akaniambia by kesho mimi ndakuja Ngware. Alika mingenye by 5. Ukam akaniambia tuishie. Tukaenda paka Country Bus, Nyamira Express hapo mbio mbio tukaenda paka South Mugirango Kisii. Kwenda hapo tukapata nyumba ya Nyazi. Tukabaki tukaingia, lakini sasa kufika pale tuliambiwa tuingie na Rivers. Kuna mama mwingine alitokea hapo. Akakama kaniambia, baba ndo Boni. Akamwambia ndio ni mimi. Akaleta skull, skull ya mtu. Alafu hiyo skull ya mtu imekatanishwa. Unaona? Akaniambia shika hii. Mimi kuchukua kuangalia ndani ni blood. Naona red red. Kunukia hivi nasikia tu ni blood. Akaniambia kunywa. Nikamuuliza mimi nimekuwa vampire ni kunywa blood. Akanisho kunywa ama udedi hapa ama kufia hapa sahi sahi. Nikatenzi, nikaingiza baridi, ikabidi nipige gapi ya kwanza. Akaniambia kunywa tena, nikapiga ya pili. Tena nikapiga ya tatu. Kupiga ya tatu nilianza kucommunicate na wale wase walikuwa wamededi kwa scene. Paka nko yangu alikufanga nikiwa mdogo, anakaa mpaka ananigotea. Ananiuliza unafanya nini huko? Kuja. Hiyo jeshi wananibongesha, wananijua ni nini unadu. Wewe jaribu suka mi side. Lakini mimi nikamwambia zi 15 minutes tena wakabaki wamenitoka. Sasa ule mada akaniuliza kuna watu umeona? Nikamwambia eh, kuna watu nimechekia hapa. Akaniambia okay sawa, toka. Enda kwa ile mandizi pale. Hapo kwa mandizi kuna kimiti kilikuwa hapo, kimiti ni kama kimekatwa kuni. Nikaenda nikakaa hapo. Sasa hapo ndo vile alinichukua akanichanja. Nimechanja chanjo hii body yangu sana. Nakatwa katwa na wembe. Unaona? Alafu akanimwagia maji mengine chafu. Kuna shimo liko na chimbua pale mbele. Wakaniambia enda ulale pale ndani. Nikaenda kaa nimelala. Wakachukua nini fulani wakafunika juu. Kufunika juu, wakaniteremsha paka kwa hiyo shimo. 3 days nilikuwa kwa mchanga, wakafunika mchanga, nilizikwa 3 days. Then hiyo siku kutoka fika tu hivi nje nilikuwa nimechanganikiwa sijui ni nini, unaona? Kichanganikiwa hapo nilikuwa nasikia ubao, akaniambia fanya namna hii. Enda na usiangalie nyuma. Enda na usiangalie nyuma. Na ile duka ya kwanza utaenda utafika hivi. Enda hapo uchukue mkate na maziwa, hakuna mtu atakuona. Na hivyo ndio vile niliishia. But vile niliambiwa ngo huko kila month lazima nipeleke kambuzi kameka siku mbili, kamezaliwa kameka siku mbili kwa world. Nikapeleka mwezi ya kwanza. Sasa mimi ile kitu nilikuwa na duni, nilikuwa natafuta kama mbuzi ziko na ball. Nalipata 10k 15k bora tu niichukue kishaza. Hiyo ingine wa mangage mimi nikimbize mbio na haya gari paka South Mugirango nimpatie. Nilipeleka kama miezi tatu. Hiyo mwezi mwingine niko na niufala isipeleke. Then hapo ndo alikuwa nakujanga na niona. Nikiwa nimekaa tu hivi ananikujia. Ananiambia wewe umeamua kutoroka. Sasa tukabaki tumechora, tukachora game nyingine. Hapo mass communication. Tulikuwa na mademu wawili. Kuna hawa mademu ni wa coach. Tulikutana nao rege. Ni mademu wale walikuwa na wakiweza simama hivi kwa njia. Unajua nakakaa. Yaani walikuwa nakaa, walikuwa anajivalisha ki prostitute. Hasa mabuda, hiyo ni jama buda, hiyo flyover hapo, hapo mass communication. Ule alikuwa na kama hivi, akaza kubageni. Sijui alikuwa na bageni nini, sijui alikuwa kwa hiyo bush. Vile demu ana bageni hapo, hapo ndo vile nitoka kwa ile bush nikamwambia. Hivyo hivyo nikamvutia nje nikakanyagia tumbo kwanza down. Kumbe kulikuwa na makarau walikuwa hiyo area maepi, walikuwa na chunga ngapo mass communication. Hapo ndo alitupigia G3 juu. Kutepea G3, sisi tulitoka mbio. Na kutoka mbio juu tumechanganyikiwa, tulikuwa walevi walevi. Tukiona madem tumeshikana, ni kama tumeshikana hivi. Hapo ndo vile kuna kama CDs kalikuwa kana kama ka red. Kaka tutawanisha. Kututawanisha, mimi hapo ndo madem alikufianga hapo. Au akapelekwa fridge. Fridge mortuary. Mimi nikapelekwa ICU. ICU nilikanga 2 months. Nikiwa ICU. Hasa kutoka ICU ndo nijipatanga niko hivi. Unaona? Niko hivi sasa. Na hii mguu pia nilikuwa hivi na hii mguu. Then hapo nikaandikiwa wheelchair na fa discharge, alafu nikaletwa wheelchair. But daktari alinishow kwa hii wheelchair ndakaa 2 years. Lakini mu thank God sana. Juu hiyo 2 years God alikuja kaifanya ikakuwa ni 4 months. Jamani toka bado akiwa na maunde ya kuona anaendelea kujihusisha na mamini ma crime zake hapo. Baada ya miezi mitatu baadaye kutembea sako vizuri,
Nasikia tena huko Mombasa wamesijia mesumbuana, wamepigana marisasi, juu amenyusiwa, anakuja tena huko mtaani. Sisi bila kuja huko mtaani, tukasikia ameshikwa. Kushikwa, nasikia sijia amepelekwa sijui na wapi huko. Buda yako anashughulika, juu alikuwa anga anajua, ashamwambia hataki kusikia. Akachananga naye, buda alikuwa anga ashachoka kabisa, akasema hiyo maisha yeye amejaribu kumwambia acha akataka kusikia sahihi, acha dunia imfunze sasa. Then after hapo, ile kitu tena niluzu, najua nisha pona pona sasa ni merelax mtani. Berereki lika mtani. Berereki ni ile sasa wanasachima, yani wanatafuta mavijana, wagundi wanatafuta mavijana. Mimi likuwa kwa group, besti yangu hapo, Jezel alikuwa pia kwa group. Tukeko kwa Mbaru, paka Karura Forest. Kufikishwa huko, tukatolewa manguo, tukaambiwa tuangalie to face forest huko. Tukaambiwa, okay. Kila mtu aseme maombi yake ya mwisho. Naongea kitu ya mwisho kabla tukutume mali tunakutuma. Hapo sasa ndo tulikuwa tunajitetea. Sasa mmoja wa namba 1 anachapwa, namba 2 anarukwa, namba 3 anachapwa, namba 4 anarukwa. Hivyo tukaacha watu wanne kwa hiyo ni Karura Forest. Dem mmoja, machali watatu. So akaendelea hivyo na hiyo hali ya wizi mara anatuchikia nini. There was a time alinishikia choka hivi akaniambia unajua mama mwaniki madha mwani naweza kukukatakata. Unajua hivyo? Nikamwambia Mboni wewe ni mtu wangu, sasa mtu anakatanga mtu ule anamjua. Kwa hiyo hali akaacha. Akaachana na mimi na akaendelea na safari zake. Ikafika wakati nikiwa huko kazini mahali mumekuja nafanya kazi kwa hiyo kanisa. Mboni amekuja kwangu akitafuta hali ya kuendelea na maisha. Akakuta kakijana yako kangu kanaitwa Mwaniki, wakati huo kalikuwa kadogo. Akapata Mwaniki kwa nyumba. Kupata Mwaniki kwa nyumba, Boni aliingia akafungia mtoto wangu kwa nyumba, akachukua pasi na akaweka shavini na nje na akamwambia sijaribu kuongea, na Boni akaenda na hiyo pasi. Na nilipofika nikiulizia nikaambiwa tu hata hakuenda nayo mbali, aliuza just within hapo mahali tulikuwa tunaishi. Sasa maboyi walianza kupunguka tu hiyo design. Sasa malilifikia tumerudi mtaani, paka watu wanauliza, watu walikuwa wanajua vinye tumechukuliwa hivyo wanaenda kumandwa. Unaona? Paka hata kuna mali paka ilifika ngamali wasio washafanyaga paka matanga yangu mtaa kwa sababu nimekosekana hizo 2 days. Sionekani mtaa. Sasa mimi vako yangu ilikuwa ngani kulewa, kutumia madawa, kujidunga, nilikuwa najidunga mashindani proper. Sasa kuna day tumekaa mtaa. Kuna mbochi fulani alikuwa anadwinga hapa Golden Gate. Akakuja akatuambia ule mdo sinafanyia job ako na do. Na vile ako na do, mnaonaje? Mnaweza tokea huko. Saa 12 tulikuwa tushaza safari paka Golden Gate. Kuingia wako wamefunga mlango. Tunaeleka tumeingia tukamwambia hivyo hivyo. Tukamwambia tumetumwa vitu tatu. Tumetumwa kichwa bibi yako, ya paka na ya mtoto wako. Na yapaka ready ndio hii. Tukamtupia kwa meza ikibingirika. Kutekea hapo nalianza kutete. Lakini hataki kuroro, hataki kubonga. Bado ni mwad. Waifaki amaanza kutingika hivi. Nikamwambia sasa next nikarukia mtoto. Naona dota wake. Sitaki kukata but nile kumtisha. Kutaka kupiga panga hivi. Budali tuambenga no, pesa ziko bedroom. Master bedroom. Endeni kwa master bedroom utapata pesa yote huko. Enye tusiako hapo tumemwacha na msemu moja hapo. Tukaingia huko. Tukasaksua. Tukapatana na mado. Pata mado tukutaka kujua kwanza sasa hiyo ni ngapi. Kwanza ni kuzieka kwa hiyo bag tulikuwa nao. Tukatoka ile kitu yote ilikuwa hapo poa hizi touch ilikuwa hapo, kuna omteta nyingine ilikuwa ngapo mambo serious ya JVC. Tukakichukua tukaipakia tukapiga nini mtaani. Mtaani ma pick up ni mob. Zikakam tukapakia vitu tukaishia wote tuliwafungia kwa bafu. Na kuambia the same day tulikuwa tushatresiwa mbocha alishikwa. Akaroroa vile aliroroa hapo. Tukakuja tulikuwa nachikwa ngo one by one. Watu wanatolewa mali anatolewa tukakuja. Mimi ndo nilishikwa ngo wa mwisho. Police station nikatupwa kamiti tena. Huko sasa ni kwenda kamiti nikapatikana na ngori kanilemea nikatupwa kondemu. Kondemu kuka 5 years. Pale ndo vile apili likuja. Ikaniachilia. Unaona? Sasa hapo ndo vile nilikaa hivi ndo kutoka ndo kuna best yangu Jezel. Alikamingi tu ni boy tu pia alikuwa anasikia akakuja akasema eh wewe ndio unaitwa body ah bana sinaweza za kujok pia kiasi
Kawambia, ina ngori. Sasa tulianza kujogging naye. Tukaanza kupatiwa oda za matiti, za madem. Juu, sisi tuliitangwa. Tukiwa naye. Tukienda mali fulani tao. Na hapo paka sai Miss J juanga ni wapi. Kwenda tao tukaambiwa hebu kujeni. Kuna kazi. Na hii kazi ina vile mnataka juu. Kwanza tulipeonga nini fulani hapo tukalewa kidogo. Sijua hata ilikuwa ni nini. Tukakatwa kiasi. Tukafinyishwa kwa nini fulani hapo blood. Tukaambiwa saa kuanzia leo nataka mtuleteage matiti. Siku moja tu nimeamka nikapata madhangu anacheta ati eh. Kwani phone yangu imeenda wapi? Saa kuuliza phone. Kuna mtu aliyetoa alikuwa akasema huyu mtu anaitwa Boni ndiye ameiba simu ya, ameingia akachukua simu yake akaenda. So nikaanza kutafuta polepole. Sikupata akiwa na phone. Alikuwa shaisukuma kitambo. Hapo sasa urafiki ikakuwa imeanza kuingia polepole juu hakuwa na phone. So siku nyingine ndo madhara kaniambia oh mtu ndo alibanga simu yangu. Unaona? Sasa kajua oh kumbe ni huyo. Unaona? Na tayari ashakuwa beste. Sasa sisi tulikuwa tunaletanga matiti. Alafu tukishika dem tunaenda Isili. Kuna place fulani hapo Isili kuna dawa fulani hivi wangani kama kaungaunga. Kanajita flexure. Hako kadawa ukibonga na dem mwambie eh kuna pimples fulani na kusumbua ukimpitisha hivi analewa na nakauka hivyo. Unaona akauki ndio lakini analewa kabisa na dose. Sasa sisi tulikuwa nakatanga matiti ya right. Juu tulikuwa naambia usikate ya left. Anaweza songa. Juu tulikuwa naambia ukikata usikate mtu akufe ama mtu amededi. Tukakata hivyo mimi nikatanga tatu. Okay sasa kuna nana size. Matiti kiwa kubwa inalilia 8000. Kuna ya 30 mpaka 25. So ina depend na ile kiwango umepeleka ni size gani. Kama ni ndogo utapata pesa kidogo. Kama ni mzito itakupatia pesa mingi. So hiyo kuja ikakuwa watu wanaangalia mtu wangu ana kitu fulani. Mtu wangu ana kitu fulani. Unaona? Baada ya kuja kalia tena kwa news bado. Tuko na email ya kwa news hatuwezi fuata tena tukaanza kukimbia kwingine. Tunaenda mahali kumefanyika accident. Tunachukua. Tukisikia mahali kumefanyika accident tunakimbia huko, tunachukua tukipeleka. Na hivyo ndo lefetu imekuwa ikiendelea ikikimbia. Besti yangu pia nikamintroduce akataka kufanya ngayo, but tukakuja tukaona maze tunaumiza watu. Na si poa. Kuna ka spirit kale kwa kana kama kanaona tunaumiza anga watu. Na si poa. Tukaanza kupeana oda za mocha. Zinaenda zinakatwa mocha huko tunaingia mocha Kinyata mochari inakatwa. Sasa kuna siku tulikuwa tumefanya hivyo, but huyu mwenye alikuwa anatupatia ngayo huyu andatekwa huko. Vile alikuwa ametuambia tukujie. Hiyo ndo siku tumekufika tu hivi tu kwa genja hiyo Kinyata mochari hivi. Makarao alikuwa shaka mjuni kitu likuwa shajulikana. Sasa yenda alipatikananga. Nadhani nilikuwa ngapaka kwa KTN hiyo story. Si tulichukuliwa ma nini tukiepa, tukiruka nga ukuta, tukienda saidi ya kiwanja, tukiruka na hiyo saidi ingine. But yenda alishikangwa. Sasa tukakuja kuona mazeo nini kabaki, imekatika.